di nara yang murah kita bersyukur ada yang buat kembali dan kau msidikize mweka hazina wa kitaifa na mimi mwenyekiti wa eneo la kati kwa nini miada kutekeleza ushindi wetu. Nafasi ya pili ni Pezo Marina na mshindi ni Miana Pez. Sawa, asante sana mweka hazina wetu na mimi mwenyekiti wa eneo la kati bwana David Miana.